Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania na diaspora na Afrika wote. Kuna uvumi unaosema kwamba Nyerere aliichukua Tanganyika akaunganisha na Zanzibar. Analaumiwa. Mimi napenda niwaeleze kwa sababu babu yangu nimekaa naye kwa miaka takriban miaka 4.5. Na namuita babu yangu sio kwa sababu ni babu yangu tu. Kwa sababu babu yangu mzaa mama Mwalimu Evarista Damian Bahitwa pamoja na mdogo wake marehemu pia Mwalimu Damian Mwalimu Emily Bahitwa. Hawa ni ndugu wa baba mkubwa na mdogo. Walikuwa wanafundisha shule moja Kondoa Irangi wakiwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1940. Kabla Mwalimu Nyerere ajaenda kusoma Makerere ambapo alikuwa sponsored na hela za kawa za Bukoba Cooperative Union wakati huo ikiwa inasimamiwa na Sir George Kahama. Sir George Kahama alisimamia vizuri ndio akapewa cheo cha na malikia cha saa, na wakati huo mwenye hisa kubwa katika ushirika huo alikuwa Chief Kalemera na Chief Mutangarwa. Kwa hiyo pale alikuwepo Omwami Rwamgira, yani mheshimiwa Secretary of State au Secretary of Chief, alikuwa anaitwa Felix Rwamgira. Huyu alikuwa ni mtoto wa dada yake na Chifu Mutahangarwa, ndiye aliyekuwa anaongea lugha zaidi ya 4 za kimataifa kikiwemo Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa na Kispanish, na lugha ya Kiswahili pamoja na Kiganda na Kihaya. Watu wengi hamjui historia hii. Na ndio aliandika kitabu kinaitwa Kamala Mpaka. Yaani maana yake kitu kinachomaliza ubishi. Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Hao kina Mwalimu Julius Nyerere na wenzake hao ndio walikuwa walimu wa Jaji Lubuva. Hao ndio walimfundisha Jaji Lubuva. Na wakati huo Mwalimu Nyerere anakwenda Makerere baada ya kupata sponsorship ya kina Chifu Mtangarwa. Mwalimu Nyerere alimwacha mtoto mmoja akiwa mimba. Mtoto huyo baada akiwa mimba, babu yangu mzaa mama ndio alikuwa anamhudumia huyo mamake na huyo mtoto kijacho. Wakati huo wakiwasiliana Mwalimu Nyerere kwa njia ya barua. Wakati ule zikuwepo barua enzi ya mkoloni miaka 1945, ndio Mwalimu Nyerere alienda kusoma Makerere akiwa na mwenzake Dr. Joseph Mtangarwa. Alikuwa wakati hajawa dokta. Huyu ndio alikuwa rais wa Tanganyika aliyekuwa mtarajiwa, babake mdogo na hayati Joseph John Pombe Magufuli, au bwana Joseph Pombe Magufuli. Mimi nasema sio hayati, kwangu mimi binafsi nasema huyu bado yupo hai. Kwa hiyo yeye alikataa kugombea urais wa Tanganyika au kudai uhuru. Aliwaambia wazee wa Kariakoo pale, wazee wa Kimanyema na wazee wa kutoka Kigoma na wazee wa Kindengeleko, wazee wa mji wa Dar es Salaam, kwamba tunahitaji miaka 10 hizo hela mnazochanga kwenda kudai uhuru tuwasponsor hawa watu wa mikoa ya Pwani na Kusini waende Ulaya wasome, na hao wengine tuingize kwenye shule za misheni kwa nguvu, hata kama ni Waislamu wasome wapate elimu. Baada ya miaka 10 tunaweza tukadai uhuru. Lakini wale wazee waling'ang'ania, wazee wa Kiislamu, na wakiwa na ajenda kwamba lazima Muislamu atawale. Kwa hiyo Mkristo amtangulize kama kafara, akifanikiwa akipata uhuru baadaye akae kwa muda mfupi atoke ndio aingie Muislamu. Kwa hiyo hii dhama iliendelea na dhama hii bado ipo. Ndio maana kuna misikiti miwili Dar es Salaam ndio huwa inaendesha mipango hiyo. Inapanga nani awe rais. Kama kuna branch moja inaitwa Saigon, Kariakoo pale. Mipango yote huwa inatengenezwa hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vingi hamjui vya historia. Labda tu nimalizie kwamba mtoto kijacho huyo ambaye babu yangu alikuwa anamhudumia mama yake mpaka anazaliwa, alikuwa ni bwana Mheshimiwa Mustafa Nyang'anyi, ndio mwanae wa kwanza na Mwalimu Julius Nyerere. Watu wengi hawajui, na yeye bado yuko hai, anaweza kabisha kama anabisha,
Tutakwenda kufukua sanduku lile la babu lile la chuma lile, tutaangalia barua zile zilizokuwa kiandikia na Nyerere tuonyeshe. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alisoma hivyo mpaka anakuja kudai uhuru baada ya mwenzake kukataa kudai uhuru. Basi Mheshimiwa Dr. Joseph Mtangaro wa marehemu, yeye dadake alikuwa ameolewa na Mheshimiwa Bwana John Rupia ambaye alikuwa ni mfanyi biashara maarufu wa Kisukuma. Bwana John Rupia alimuoa mwanamke anaitwa mke wake wa pili ambaye akuzaa naye aliitwa Paskazia Bwahama kutoka kwenye familia ya Chifu Bwahama ambaye ni ndugu yake na Kalemera na ndugu yake na Chifu Mtangaro. Kwa hiyo John Rupia ndiye alikuwa kiunganishi cha Nyerere kupitia Dr. Joseph Mtangaro ambaye aliwaambia wazee wa Kariakoo pale kwa wakiwa kwa Bibi Titi Mohamed opposite na klabu ya Simba. Akamwambia bwana, mimi na mwenzangu tulipelekwa wote kusoma Makere, nitamleta huyo aje anaweza kazi ya debate. Yeye ni msemaji mzuri, ataweza kufanya kazi hiyo. Wakati huo wazee washamkataa Ali Sykes. Basi na kuna mzara mmoja alipelekwa, alikuwa sponsor na wazee hao wa Kiislamu anaitwa George. Alipelekwa Uingereza, hatimaye akarudi na mwanamke wa kizungu, wakasema hawamtaki. Kwa hiyo unaona kwamba Wakristo ndio walikuwa wameandaliwa kwenda front, lakini Waislamu wakiwa nyuma, na Waislamu hawakutaka, walitaka shortcut, hawakutaka kwenda kuumiza vichwa shuleni. Kwa hiyo walijua tatawala kwa kutumia madrasa na kwa kutumia vitabu, kutumia makarama kama aliyokuwa nayo wakina Sheramia wakati ule, wakina Songa Mbele na hao wazee wazee wengine, mashehe wengine, magwiji. Basi kwa hiyo kwa ufupi, historia ya Mwalimu Nyerere ilikuwa hivyo, pamoja na hao rafiki zake. Mi babu yangu mzaa mama alikataa mambo ya siasa, akawa ni mwanachama tu watano, lakini akiwa ni usalama namba moja. Basi ikaenda, Nyerere akakubali, akapigana, uhuru ukapatikana. Lakini hakukaa muda mrefu, rafiki yake Kambona akamgeuka, Oscar Kambona akapanga mipango ya kumpindua. Ndio Nyerere akakimbilia Kigamboni, kwa jamaa akamsevu, akapita chini ya ardhi huko, akaenda Kigamboni. Watu wakafanya mipango, ikapigwa simu Nigeria, akaomba rais wa Nigeria kuleta jeshi la kulinda kwa muda hapa. Baadaye Nyerere akaona ujinga, ndio akaamua kutengeneza jeshi la wananchi, ile KR naita King Rifle, ambalo ilikuwa ni linamtii Malkia Elizabeth. Kwa hiyo likawa limevunjwa. Kwa hiyo ndio wakaja captain wa zamani katika jeshi la Mwingereza ambaye sasa ni jenerali Mrisho Sarakikia, ndio akawa mkuu wa majeshi wa kwanza kabla ya hii. Baada ya kuja kufanya figisu za kutaka kumpindua Nyerere, ndio akaja Mheshimiwa CDF Twalipo, ambaye na yeye baada ya vita vya Uganda wenzake walimpiga juju, akawa kipofu, akawa aoni, ndio akaja kuchukua hiyo nafasi CDF mstaafu au marehemu. No, CDF mstaafu mwingine kwa nani, alikuja kuchukua Msuguli. Baada ya Msuguli ndio akaja marehemu Chiaro. Baada ya Chiaro akaja George Waitara, ambaye alikuwa na gombania mademu na Mheshimiwa Jakaya Kikwete wakiwa chuo huko. Kwa hiyo Jakaya Kikwete aliona, bwana huyu jamaa ataniangusha kwenye utawala wangu, akawa anataka mtoe amweke Meja Jenerali Shimbo, ambaye wakati huo Meja Jenerali Shimbo alikuwa enzi yao ya kusoma shuleni. Babake Meja Jenerali Shimbo alisemekana, au taarifa inasema kwamba alikuwa ni wakala wa kuuza pembe za ndovu. Kwa hiyo Meja Jenerali Shimbo, wakati babake Kikwete akiwa mkuu wa wilaya Same alipofariki, babake Shimbo akawa ni mfadhili wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwenye masomo na nini. Kwa hiyo Shimbo na bwana Kikwete walikuwa ni mtu marafiki ambao ni ndugu. Kwa hiyo Kikwete kupata urais, aliona mtu ambaye atamfaa kuwa CDF,
akaona atamfaa Bwana Shimbo. Mbali na rekodi ya Shimbo kwamba alishawahi kula mishahara ya walinzi wetu au wanajeshi wetu wakiwa wamepigana seashells, walikuwa nalipwa mshahara wa dola, lakini hawakupata hiyo dola kwa mwaka mzima, na mpaka leo hiyo hela haijawahi kulipwa. Ni vema bodi ya jeshi ikamhoji Shimbo, hiyo hela alikula nani? Yeye na Brigedia Ngwirizi ambaye alikuwa ndio kama rais wakati huo ameshikilia kisiwa cha Seychelles baada ya kukikomboa. Lakini wanajeshi walikataa Meja Jenerali Shimbo asiwe mkuu wa majeshi, wakakubali tu awe chief of staff, na wakasema mwenye sifa hapa ni bwana ndo kakangu, ndugu yangu au nimwite baba mdogo, Mheshimiwa Davis Mwamnyange, ambaye ndio waliona kwamba nafaa, na hajawahi kupatikana CDF mwingine kama bwana Davis Mwamnyange. Nawaeleza ukweli wananchi wa Tanzania ambao wajui historia, ni mtu mtaratibu, ni mtu hana uchoyo, hana roho mbaya, hana dhiki, hana njaa, yaani ni tajiri katika kichwa chake, katika mwili wake, katika roho yake. Tungepata masjf kama kwa nyakati za sasa ingekuwa bora. Ni mtu alikuwa hataki kuyumbishwa kama alivyokuwa babake mzazi akiwa anahudumu katika jeshi la polisi, ambaye aliwahi kuhudumu na babangu mzazi kabla hajafukuzwa katika jeshi la polisi na baadaye kuingia jeshi la magereza. Kwa hiyo bwana Davis Mwamnyange alifanya kazi vizuri na anakumbukwa mpaka kesho. Alisimamia maslahi ya wanajeshi wote waliokwenda kwenye peacekeeping, kwenye kulinda amani, lakini alitaka kupoteza maisha yake kwa sababu ya kusimamia haki. Kwa hiyo Meja Jenerali CDF huyo mstaafu hakuelewana na bwana Kikwete kwa sababu ya kupigania maslahi ya wapiganaji waliokwenda Umoja wa Mataifa, ambao lilipo hela nyingi, lakini huyu bwana Shimbo alionekana kutia mikono kutaka kuwakata sana hao jamaa. Na ningependa vizuri bodi ya jeshi ichunguze ni nani alitaka kumua bwana CDF wetu mstaafu bwana Davis Mwamnyange, nani alikuwa nyuma ya mpango kutaka kumuua wakati wetu tunakaribia na uchaguzi. Ukiangalia na mheshimiwa CDF Chiaro mstaafu aliyemuondoa yule yule ndio alitaka kumuondoa Mwamnyange. Kwa hiyo kitendawili tegueni nyinyi bodi ya jeshi, tunataka tumjue huyo mtu ili tuondokane na ujinga huu au ushenzi huu. Basi kwa hiyo baada ya kuondoka huyu bwana Davis Mwamnyange alichukua nafasi ya George Waitara, ambaye siku anaenda Monduli anaweza kukagua gwaride, amesimama jamaa alimwambia ukitaka kumondoa huyu ni kumvua vyeo mabegani, na Kikwete alifanya hivyo hivyo kwa sababu aliona huyu jamaa atakuja kumwangusha. Ndio akaingia Mwamnyange, akaona Mwamnyange yuko soft, atamuendesha anavyotaka, lakini haikuwa hivyo, ikawa kinyume. Baada hapo sasa ndio akaja bwana Mabeyo, Evans Mabeyo. Na bwana Mabeyo hakusaili kuwa CDF kwa sababu hana uzoefu sana na hajaenda fronti, na amesoma tu mambo ya politics au administration, lakini hajawa advanced na hakuwa na sifa ya kuwa CDF. Lakini ubishi wa bwana John Pombe Magufuli, babangu mdogo au mjomba wangu, akalazimisha, akavutwa, akapandishwa vyo mpaka kuwa CDF. Na ikaenda ilipofika mahali mheshimiwa John Pombe Magufuli, kabla ya kwenda kuzindua ile stendi ya mabasi ile Magufuli bus terminal, alimuuliza Dodoma, bwana vipi hizi hela, nimeambia umekula hela za jeshi, sitarudi vipi? Nataka hela irudi haraka sana iwezekanavyo, hela yangu nataka irudi. Basi alivyoondoka baadaye, huyo bwana Mabeyo alionekana pale katika Masaki karibu na Sikrifu akiongea na kanali mmoja mstaafu ambaye aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa saa 2 usiku, baadaye akaonekana saa 4 usiku, kwenye saa 5 tena akaonekana mfululizo wa wiki nzima.
Baada ya hapo, katika wiki hiyo hiyo ndo bwana huyu jamaa akaja kuzindua ile stendi ya Magufuli. Alipokwenda, alipotoka kuzindua, alikwenda Ikulu. Baada ya Ikulu hapo, alionekana usiku kama anaelekea Bunju na gari tatu tu, akaingia mkono wa kulia, basi akapotea. Sasa bodi ya jeshi, mnaweza mkatueleza yule bwana alipoingia Bunju akaingia kulia, aliingia nyumbani kwa nani na kwa nini alikwenda na gari tatu? Na je, baada hapo, kwa nini dereva wake alipotea, alionekana amekufa, bodyguard amekufa, na daktari wake alipotea kwa wiki mbili, alishatekwa nyara? Sasa nchi ndivyo inavyokwenda. Sasa tunataka turudi kwenye system ya Mwalimu Nyerere, na nirudi pale kwa Mwalimu Nyerere kuichukua Zanzibar. Ile ilikuwa ni shinikizo na ushauri wa CIA pamoja na Senate ya Marekani na Congress, kwamba ili Afrika Mashariki iwe salama, lazima Tanzania ichukue Zanzibar, Tanganyika iungane, kwa sababu ni ndugu wa asili. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere aliridhia na alipata msaada kutoka Marekani, wakati akiwa F. Kennedy ndio rais, au Frederick Kennedy kama mnakumbuka. Narudia tena, tulipata msaada wa buruga, mafuta ya kula na misaada mingine, misaada ya elimu kama Kenya inavyopata. Bajeti ya wizara ya elimu, wizara ya ulinzi, yote inagharamiwa serikali ya Marekani, wizara karibu ya nne. Basi kwa hiyo mwalimu hakuwa na kosa lolote, kufuatana na hali na ushauri, maana sisi wenzetu wazungu wametutangulia kwa teknolojia, kwa kila kitu. Ingawa sisi teknolojia imetoka kwetu Afrika, lakini si Afrika wenyewe hatupendani, sio kwa sababu tumewekwa rangi nyeusi. Alafu sisi wenyewe tumekuwa na akili tu za kukopi na kupesti, au tuna akili, tunakuwa mainjinia wazuri, tunatumikia wazungu, lakini tukitengeza vya kwetu tunavyodharau. Au ukitokea injinia mzuri kama vijana wetu wametengeneza helikopta, wengi wamewazuia wasizirushe, zipo na wataki hata waonekane, kwa sababu wanaonekana watapata chauchau au watapata neema. Hasa watu wengi kwenye vyombo vya dola, hasa kama usalama wa taifa, ndio umekuepo mchezo huo. Akitokea mtu ana kipaji au na nini, kuna majitu mle ndani ya usalama, yanahakisha na mzima asipande juu. Utasikia namuita chizi au ana akili huyo, mpumbavu, ndio zao. Sasa ukija kuangalia majitu, hata shule yenyewe kazi yenyewe amepewa na mjomba na shangazi. Kwa hiyo bwana mwalimu alipigana sana, na alikuwa amesema kwamba katika makubaliano Zanzibar silipe umeme. Kwa hiyo Zanzibar alikuwa anapata umeme free. Alipokuja bwana Mkapa ili apate pesa, wajanja walimzunguka akamfundisha kupata pesa. Na ilikuwa ni kutengeneza chuki kati ya Zanzibar na Tanganyika huko, visiwani na Tanganyika. Ndio Mkapa akaambia walipe umeme, haiwezekani sisi tunawapa umeme bure. Basi ikaenda, na mwalimu alikuwa amewapa shamba nani, amewazima shamba kule Bagamoyo. Kwa hiyo ile shamba ilikuwa ni kulima mahindi kuwapelekea Zanzibari wasipate shida. Tulikuwa tunatumia meli hizi za kijeshi za zamani, hizi bado zipo, na MV Kasa ndio ilikuwa inapeleka mahindi. Lakini cha ajabu, mwalimu anaambia yale mahindi mzee yamekwenda, wale jamaa wamepakia kwenye meli nyingine, wameuza nje na wamepata hela kigeni. Na hawa mchezo wakiuza karafuu, hawa wakulima wanapera kidogo, hela nyingi inabaki kwao, na hii hela wanaweka kwenye akaunti zao India. Kama mnakumbuka, mliona magari ya jeshi aina tata mengi. Mwalimu Nyerere aliamua kufreeze ya akaunti zao wa jamaa India, wakasema tuwezi kurudisha hela, tutakupa nani, tutakupa magari, chagua option, tunakupa option. Mwalimu akachagua kupeleka wanafunzi wengi wa chuo cha maji, au wizara ambao ndio walikuja wahandisi wa maji. Ilikuwa karibia dola karibia milioni 250. Kisiwa cha Zanzibar kwa kweli kilikuwa na hela nyingi, wacha ile akaunti ya sultani, lakini zile pesa tangu enzi ya sultani mpaka wanaingia hazikuwasaidia wa maskini wa Zanzibar, zilikuwa kwenye mifuko ya watu wachache. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere ndo aliamua sasa kwamba na Wazanzibari wakasome nje, wapate scholarship kwa hela yetu hiyo hiyo, kwa hela yao hiyo hiyo, na vitu vingine. Asante.